Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu, inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhura Yunus Abdalla kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Bwana Jafari Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo umeanza tarehe 30 Januari mwaka 2022.